Eh, my dear, nasikia kaje nikikushika kiuno hivi. Niko tu sawa na nasikia poa. Hii mapenzi yetu nakwambia imeshika. Mama, unaiona aje kulingana na venye unaona hii life yetu? Sasa si ujishikia sasa hiki kingiri sasa hiyo ni hapo sasa uende ununue kanyama pale. Sinaona venye mapenzi yetu venye iko sawa. Sasa ni? Brother, naona uko na new cut. Unajua sasa siku hizi sasa ni kujishikia mwana. Manzee siku hizi manzee wewe. Kuna venye tu. Wako wako wapi? Mimi niliamua kuchill bana. Hey. Hao watu. Sinaona sasa hapa kitu hapa iko poa. Mimi unaona tangu tutoke hostel pale. Mimi niliamua kuchill. Kuchiri. Bana, unaona unakumbuka karibu nini? Wewe hebu nikuulizaje bro? Wewe endelea kuchiri mimi sasa tu. Kwanza ulipona kaswende? Umeanza hii mambo gani sasa? Yes. Mimi amesema aje. Huyo jamani kujaribu. Cheki huyo jamani aniharibia jina. Wacha na. Anakuharibia aje by the way. Sasa wewe umecheki. Sasa unaitikanisha na mambo yake. Wacha hizo. Wacha na mambo yake. Imagine umecost maisha. Imagine.